Kenyans, let us not forget mahali tumetoka. Vile Raila amesameheana na Uhuru, Uhuru ameomba msamaha kwa Kenya, na mimi pia naomba on behalf of Rais, wa Kenya pia wamsamehe Uhuru, Miguna asamehewe, arudi Kenya, achukue kazi yake, ile nimempatia ya Deputy Governor Nairobi, apigane na cartels, apigane na uwizi, apigane na ule ananienda maini ule cartel mkubwa hapo kwa OP mtu mmoja. Matiangi ya kosawa, anafanya kazi mzuri, Abuineta kosawa, anafanya kazi mzuri, mtu mmoja tu, anaribu hiyo OP yote hiyo. Uyo, wewe unamjua. Uyo. Yeah. Uyo ni katele mkubwa sana. Na, mtu hawezi kupredict kifo yako. Uyo governor ni nani? Hawezi kuja hapa kukaa na mimi. Hati MPs wana line hapa governors na senators. Uyo governor nikitaka kumaliza ni hata maliza siku moja. Nitachukua polisi, intelligence, na nitamaliza within one day. Is he above the law? Are you a sea offense? Uh-huh. Yeye ni malaika. Ingekuwa Lisongo amesema hiyo matamshi ya Genesis, ningekuwa shimo gani sahi? Mimi sirudi nyuma na siogopi. Mungu atanituma na wananchi. Sihitaji security. Mungu ni security tosha. Na wacha kwanza niko na shida mingi Nairobi. Na hizi shida zote yeye ndo ana cause. Mimi sijaleta mafuriko. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Nairobi mvua haijaua mtu. Tunaona ile mambo yametokea Sulai. Tunaomba Mwenyezi Mungu atero zawao mahali pema peponi. Lakini watu wache mambo ya mambo, niko na mambo mingi lakini nitakuja kujitokeza wa Kenya. Wacha yeye kwanza aropoke aseme zake, lakini hizi mambo ya security niko shida mahali. Wacha yeye aongee, atajaribu kudivert attention, lakini hii yangu haiwezi kuwa diverted, italipuka na dunia mzima itajua nini inaendelea. Lakini ma deputy governor nime, I don't fear Miguna. Haya governor, deputy governor wa Nairobi akiangushwa sawa ndaleta jina ingine, but sitoi hiyo barua. Mimi kama governor ndio nimeappoint, nimenominate Miguna, na hiyo ni sheria inanihusu. Mimi naheshimu rais, naheshimu Jubilee, naheshimu deputy president, county assembly Nairobi pia naheshimu sana, wananisaidia mambo mingi sana, lakini naomba tu rais wangu vile tu alisomea Raila Odinga, wakakuwa marafiki, wanafanya kazi pamoja. Hata Miguna ni mbinadamu na ni Mkenya, hiyo citizenship yake amekaa miaka yote kama Mkenya, kwanza arejeshewe, arudi Nairobi, achukue nafasi yake kama deputy governor of Nairobi. Na that is Sonko. Na sirudi nyuma. Hai, yes. Governor, swali lingine. Kuna wale ambao wanadai kwamba ulimteua Miguna kama reaction ya wale ambao unasema wanakusumbua, zile cartels ambao unasema zinaingilia kazi yako, na labda wale ambao umesema wamekuwa undermine. Ndio. Lakini unajua hakuna mtu ajui kuwa serikali ni vile wananchi hawajaelewa hiyo, lakini nitakuja kuilipua vizuri ieleweke. Hii serikali yetu ya kaunti, sisemi ni wafanyikazi ama wale wafanyikazi tuko nao sasa, kuna watu zaidi ya 20 kwa ile serikali ilikuwa ambao walikuwa ni wakateli. Na mimi nikisema kitu wa Kenya, ningependa wao pia wananisikiza na waniheshimu. Ukiona mimi kashure nasema kitu, nasema kitu kama niko na evidence. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Nimekalia saina access statement zetu za central bank, statement zetu za bank zote za county, na kuna pesa zaidi ya bilioni 3.5 ambayo ilitumwa jenga barabara za Nairobi kuanzia 2016. Hii pesa ilikuwa imalize kazi by May June 2017. Barabara zile ziko chini ya county ya Nairobi by hiyo wakati zilikuwa supposed ziwe zimeisha kujengwa na hii pesa. Lakini pesa ilikuja 3.4 billion, lakini haikutumika kwa ile mambo ambayo na serikali kuu ilituletea hiyo pesa, kwa sababu ilienda ikalipa mawakili. Na ukitraki pesa, ukichunguza kutoka central bank inakuja kwa mawakili, from mawakili inaenda inalipa makontrakta, watu wamechora maramani za kujenga nyumba. Ukiangalia zile nyumba unajua zilikuwa ni za nani. Pesa Nairobi ya barabara inatoka central bank inakuja, badala ilipo kontrakta, ilipo kontrakta barabara zaidi ya 50 inaenda kwa wakili. Wakili akilipwa anatoa yake, anakula ingine, analipa contractor. Ukifuatilia statement ya bank unapata huyu contractor amelipwa hii pesa ni mjenzi ya mtu fulani ambaye alikuwa kwa serikali ya county. So mimi si hata nataka kujisaidia na cartel. Kama hii tifa imefanywa juzi, wamefanya Mombasa, Kisumu na Nairobi, nakubali nilivuta mkia, sawa. Lakini solution nini? Tufanye kazi. Mombasa ni term yake ya pili. Kisumu, the former governor was not corrupt. With the voice of the people of Lamu kuhisha Anyang'o. But ukiangalia Nairobi was full of corruption. Na nimejaribu ku address hii issue sana, but
mtu tu mmoja huyu tu kwa OPI badala anisaidie, but yeye ndo ameleta creation perception ya kunimaliza, ana create paka jams juzi ni barabara imefungwa Riverside, ndiko na mtu wa state of shade yangu alitumwa kwenda kuchunguza akapata hiyo Riverside driver anafunga, Lavington anafunga, Kileleshwa anafunga na kuna rais anapita, traffic lights zimekatwa ku create perception kuwa songo afanye kazi. Mimi nisipige kwa hiyo njia jamani, mimi ni Mkenya, nimesimama na hii serikali miaka mingi, wakiona siwezi kazi wanataka kuchukua serikali kwa ama mimi sifai ama governor ni yao, wachukue kwa njia mzuri badala kuniharibia jina. Niko na maisha, niko na watoto, niko na familia, sikitu tisineno wanaweza chukua, but kama wanataka serikali ya kaunti wachukue kwa njia mzuri, waache fitina nyingi za urongo. Mimi nimejitahidi sana, hii pesa ya barabara ya Nairobi na bahati ya Mungu mzuri, kota ya mwisho ililetwa kwa ofisi nikiwa nikataka kujua hii pesa ni ya nini, nikapata ni ya nini, nikaita wama contractors, wakasema sisi hatujai lipwa, tukawacha barabara. Supplementary budget yangu imepitishwa juzi, siku mbili, ya minu wiki mbili tatu nne hivi, ya ijamaliza mwezi, singeweza peana kandarasi watu kwenda barabarani, lakini kama governor nikarudi kwa kandarasi za rafiki yangu ndugu yangu na mpenda Kidero, sababu ya aliziwachilia, mimi kama governor nimeneleji uchafuete Nairobi, nikachukua, nikawambia basi ndeni kwa barabara wakarudi, pesa ambayo ingelipua miaka mbili liwisa nilimelipa miezi mbili juzi juzi, nikawapatia rudini kwa barabara, ndio hiyo dono mrodu unaona ni lami nywe, nikinjia likuwa nakaka kama kamburi ya Kalangata na Kariako, sasa hii imekuwa lami nywe, ukienda maji mazuri ndio hiyo, ukienda Falcon ndio hiyo, ukienda barabara ziko na shida Nairobi ni zaidi ya 700. Sonko akiingia alichaguliwa governor nikubali, lakini kuna vile ningekaka kwa ofisi Rais Uhuru akirudi re-election, akirudi rerun, nimerudi kwa ground rerun miezi tatu, nimekuwa na election petition mwezi mbili na nusu, niliposhinda election petition high court bado nikapelekwa court of appeal mwezi mmoja na nusu. Kama unahesabu siku za songo kwa ofisini, leo ni siku ya 29, siku ya 29, but mtu anakreate mambo mingi tifa, sijui umekuwa nakubali nimekuwa mkia, sasa tufanye nini na Jubilee ni yetu na Nairobi ni Jubilee, kwa sababu ni governor, si unisaidie nini, unanipiga na unaanlish machinery ya kupiga Al-Shabaab ya kupiga nchi nyingine kipigana na kitu, unaanlish kwa Sonko hiyo, lakini urongo ni mfupi, nakupatia siku mbili na kuja na dozia yako mbaya sana.